Moja kwa moja kutoka kwa studio zetu, hujambo na karibu. Naibu Rais Rigathi Gachagua ameweza kumkosoa Raila Odinga, kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya, kwa kuweza kuitisha maandamano hapa nchini kuweza kushinikiza mambo fulani yaweza kutekelezwa na utawala wake Rais Ruto. Akizungumza kanisani mnamo siku ya Jumapili tarehe 27 Novemba mwaka 2022, Gachagua alipuuzilia mbali mipango ya Raila Odinga kuanza maandamano Kenya nzima kulazimisha kutondolewa kwa makamishna wane wa tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya IEBC, ambao waliyakana matokeo ya uchaguzi wa Agosti 9. Gachagua aliweza kuomba vinara hao wa Azimio la Umoja wa Kenya, kama wanajali wa Kenya, wanafaa kuwaita wana wao kutoka bunge la Afrika Mashariki kuja kuongoza maandamano na wala sio wa Kenya wenye hawana hatia yoyote. Naibu Rais huyo alimtaka Raila Odinga kuweza kumuita binti ya Winnie Odinga, naye Kalonzo Musyoka kuweza kumuita mwanae ambaye ni Kenneth Musyoka, ili kuwasaidia katika mipango na mipangilio ya maandamano. Kama wanataka wananchi kuandamana kwa mabarabara, wanafaa kuwa kielelezo chema. Wale watu ambao wanataka watoto wetu kuweza kuingia kwa mabarabara kuandamana, wanafaa kuandaa watoto wao kwanza watoke Arusha, Tanzania, waje kwa maandamano, Gachagua alifoka. Hata hivyo, kinara wa chama cha ODM Raila Odinga alisema mnamo Jumapili tarehe 27 Novemba mwaka 2027 kwamba safari yake ya maandamano haiwezi kukomezwa, kwani anaenda kuandaa mikutano mikali kote nchini kuweza kupinga hatua ya serikali kutaka kuwatimua wafanyakazi wone wa tume ya uchaguzi na mipaka ya IEBC. Tunaenda kupata maoni kabambe kutoka kwa Wakenya kuanzia siku ya Jumatano wiki hii. Tutaanzia Nairobi, ambapo tutakuwa na mkutano mkali wa maandamano upande wa Kamkunji kuwauliza wananchi iwapo wanakubaliana na hatua ya Rais Ruto kuwafuta makamishna wane kazi. Tutafanya pia mikutano kama hiyo mikali upande wa Mombasa, Nakuru County, Kisumu pamoja na Kakamega, kwa sababu mfanyakazi wa tume ya uchaguzi na mipaka ya IEBC hapa nchini ni rifari wa uchaguzi na hawezi akachaguliwa na wagombea wa uchaguzi. Raila aliweza kufoka. Mswada unaotafuta kuwaondoa wane hawa afisini tayari ushafikishwa kwenye tume ya bunge inayoitwa Justice and Legal Affairs Committee, ukipenda JLAC, ili kuweza kufuata hatua zinazofaa kikatiba kuondolewa kwa mamlakani. Makamishna hao wane ambao ni Juliana Cherera aliye mwenyekiti msaidizi wa Chebukati, Irene Masiti, Francis Wanderi pamoja na Justus Nyang'aya wanatuhumiwa kwa kwenda kinyume na uamuzi wa mwanachebukati ambao walikaribia kulieka taifa hili kwenye malumbano ya siasa. Zidi kupiga subscription penzi mtazamaji, na rejea na matukio mengi zaidi, kwa sababu ni mengi ambayo tumezidi kukuandalia na ni mengi ambayo tunazidi kufuatilia. Jina langu nafahamika kama Kiprono Joshua, sauti ya dhahabu.